wakati mmoja hiyo mali iliisha. Makojo yakakucha. Aliteseka mpaka akalaani siku ambayo alisaliwa. Tambo wote. Tambo. Mrembo cha mkhonga. Mrembo. Mrembo cha mkhonga. Mrembo. Soma. Wote haleluya. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya. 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 Nasoma kitabu cha Ayubu 6 kuanzia pale. Kinasema hivi. Ndipo Ayubu akajibu na kusema, laiti uchungu wangu ungepimwa. Bose haleluya. Haleluya. Bakaje bose haleluya. Haleluya. Yaani nange ni mtoka mkarimu anje. Na sasa ndio mkarimu haleluya bose. Haleluya. Abalala na mkhuba. Akali kama leo msafu huyu. Uchachiro luchenda. Haleluya bose. Haleluya. Lakini Ayubu leo msafu na bera mudi umbe. Ala gaba kutuka itaka yoku malilika. Ajajira kubola ari. Laiti wangelijua. Tafu na uchungu ambaye napitia. Aliye boss. Nimeteseka sana. Nyama yangu imeumia. Na mifupa yangu imeumia. Chambo wote. Chambo. Paka akili zimechoka. Aliye boss. Mrembo cha mkhonga. Atushira abundi pako mchesu bwe bachonya. Pako mshere uwe. Wasungari. Ah. Nyasai. Mbukule mtua. Aliye boss. Mrembo cha mkhonga. Kwa sababu alikuwa na pepe ya usito. Anaupima. Anasema hata hii usito sasa ya makonje na shita ambayo msako nayo imeshinda mchanga wa pari. Chambo wote. Chambo. Mrembo cha mkhonga. Mrembo. Sasa sasa kuna nyangano. Lazima mnalushe. Homshero na sasa amanyari. Homsako ndio atinatire. Akona pati anafanya namna gani? Anaendelea. Aliye boss. Aliye. Na nyinyi mikhala mu konje na mla tu nyango mu tarawani. Mna basawa kwe. Tawe. Boss haleluya. Haleluya. Boss haleluya. Haleluya. Soma. Haleluya. Haleluya. Na msifa wangu kutiwa katika mizani pamoja. Kwa kuwa sasa ungekuwa mzito kuliko mchanga wa bahari. Haleluya boss. Haleluya. Amakuwa komisheru na nyoro mdwani mno na msako duru le. Kapimwa. Kamera kabu ndo msro. Kuro muyesha kwa mmadi. Chambo wote. Chambo. Ndala ngwa ziroze. Ndala ngwa ziroze. Nakanisa Yesu. Sile Yesu mweshibara. Nina goya tibo mikulu. Nalangwa ziwaze. Nalangwa ziwaze. Nina ganisa Yesu. Sile Yesu mweshibara. Nina goya tibo mikulu. Sasa ui mama mwenyame paki. Aliye boss. Aliye. Itapa kuwa amengangana na msae paka msae ameenda. Akaambia Mungu chukua msae afanya namna gani? Aende. Lakini punde si punde tena shetani ameruti. Aliye boss. Aliye. Shetani ameruti. Ameruti kisirisiri. Aliye boss. Aliye. Na kufanya tena mambo ambaye ya kujaribu na nafsi ya huyu mama. Aliye boss. Aliye. Mrembo cha mkhonga. Mrembo. Mrembo cha mkhonga. Mrembo. Mrembo cha mkhonga. Mrembo. Sasa huyu mama akakuwa hiyo hali ya kuhangaika. Ili achinasue mahali ambapo shetani amfarakanisha. Aliye boss. Aliye. Soma. Wote haleluya. Haleluya. Nasoma kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 21. Akasema, mimi nitoka tumboni mwa mama yangu. Haleluya boss. Haleluya. Warakuja haleluya. Haleluya. Mrembo cha mkhonga. Mrembo. Mimi msali umia. Wakati mama alisema sasa enda. Msaa kaanza kusema mimi nilitoka tumboni mama yangu bure. Haleluya boss. Haleluya. Tena mimi narudi ukapo. Bure. E mari ugoragena. Ureshe. Abari ba ugoragena. Ureshe. Ato mshere ugoragena. Ureshe. Adeli mkari alinde ugoragena. Ureshe. Haleluya boss. Haleluya. Mrembo cha mkhonga. Mrembo. Mrembo cha mkhonga. Mrembo. Ndio mwanangu nasikia kweli. Unasikia kweli. Boss haleluya. Haleluya. Boss haleluya. Haleluya. Soma. Nami nitarudi tena kwa kuti vile vile. Wewe kulia kula munda mama wewe shikangala. Haluka je tari yo shikangala. Waje kujisifa tuko na pesa. Waje kujisifa tuko na mali. Haleluya boss. Haleluya. Waje kujisifa tuko na cheo kubwa. Hiyo ni bure. Chambo wote. Chambo. Wewe mje mkhonga. Mrembo. Waje kujisifa kwamba umepandisha kiroho sana. Haleluya boss. Haleluya. Anza kutafakari kwamba jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima. Haleluya boss. Haleluya. Mrembo cha mkhonga. Mrembo. Mrembo cha mkhonga. Mrembo. Mrejeshe. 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 Yesa sa sa ngumu kulabandwe mureje nunudi. Haleluya boss. Haleluya. Mureje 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 nunudi. Haleluya. Yesa sa sa ngumu kulabandwe mureje nunudi. Sasa wewe msamo ondoka. Ameanza sasa safari
Olitendo nama tu kwa rupaine. Aliyo boss. Aliyo. Hapo, hakuna mambo ya mwili. Aliyo boss. Aliyo. Hakuna sasa kwanza kuangalia na konjaka na mnakali. Hapana, ni mambo ya moyo. Aliyo boss. Aliyo. Bila mito mkongo. Bila mito mkongo. Bila mito mkongo. Bila mito mkongo. Njoli chaje shirishina. Olitendo. Nomevili kukote kuliena. Kusatae. Sasa kuliena chenda, olitendo kulia. It's road to plow kotiveleho. Aliyo boss. Aliyo. Bila mito mkongo.